بسم الله وبعد. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametufikisha katika msimu huu wa khairi, katika masiku ya khairi, masiku kumi ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja, ambao ni mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu. Ni masiku ambayo amali ya khairi, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ina ujira mkubwa mno. Katika hadithi sahihi anasema alayhi salatu wassalam, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna habu ila Allah min hadhihi al-ayam, hakuna masiku ambayo amali ya khairi inapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala na ina ujira mkubwa zaidi kushinda amali inayofanywa katika haya masiku, bi maana masiku kumi. Faqala as-sahabatu wala al-jihadu fi sabilillah, masahaba kamuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata kupigana jihadi katika njia ya Allah? Akasema alayhi salatu wasalam, wala al-jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah fadhila zake hazifikii khairi iliyofanywa katika kipindi hiki. Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, isipokuwa kwa mtu ambaye ametoka kwa nafsi yake akatoka vile vile na mali yake. Walam yarji min dhalika bi shay, na vyote hivi hakuna kilichorudi. Mali yake ilitumika huko na yeye mwenyewe akafa shahidi, huyu ujira wake utakuwa mkubwa. Lakini kinyume na hapo, khairi inayofanywa katika haya masiku kumi fadhila zake ni kubwa na malipo yake ni makubwa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametuhimiza tufanye khairi nyingi, ikiwemo kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema la ilaha illa Allah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ukiangalia katika sahihu al-Bukhari, anatusimulia al-Imamu al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba Abdullah ibn Umar na Abu Huraira radiyallahu anhuma, katika haya masiku kumi walikuwa wanapita masokoni wanapiga takbira, na watu wanaposikia takbira zao wanakuwa kama vile wamekumbushwa, na wao wanaendelea kupiga takbira kwa ajili ya kukithirisha kufanya khairi. Na khairi za kufanywa ni nyingi mno. Kuna zile ambazo tulikuwa tunazifanya, lakini kuna zile ambazo inawezekana zikawa zina umaalumu katika kipindi hiki. Miongoni mwa khairi tunazozifanya kila siku lakini tunatakiwa tukaze zaidi katika kipindi hiki ni pamoja na kudumu katika swala za jamaa. Katika khairi ni pamoja na kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Katika khairi ni pamoja na kukithirisha kutoa sadaka. Katika khairi ni pamoja na kufunga masiku yote haya mpaka siku ya tisa ambayo ni siku ya Arafa, kwa sababu kufunga siku ya Arafa kuthibiti kwake hakuna mashaka na fadhila zake tunazijua. Lakini hata haya masiku nane kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi nane vile vile ni masiku ambayo mtu anaruhusiwa kufunga, kwa sababu tayari Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuhimiza tufanye khairi katika masiku haya, na katika khairi ni pamoja na kufunga. Anasema al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, wa siyamuha mustahabbu istihbaban shadida, na kufunga haya masiku kumi inapendeza, tena kupendeza kulikotiwa msisitizo. Kwa yule ambaye atapata fursa ya kuyafunga yote tisa ayafunge, lakini kwa yule ambaye hali yake itadhikika hatapata namna, basi ajaribu kwa namna yoyote asipitwe kufunga siku ya tisa ambayo ni siku ya Arafa. Na inaonekana kwa mujibu wa mwezi ulivyo, siku ya Arafa inaweza ikawa kuwa ni siku ya Jumatatu, itakuwa ni siku ya Jumatatu, ambapo siku ya Jumatatu ilikuwa ni fursa hata kabla ya siku ya Arafa watu kufunga sunna aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa anguko hili inawezekana tukakusanya nia zaidi ya moja ndani ya siku moja, ukanuia kufunga siku ya Jumatatu, lakini vile vile ukanuia kufunga siku ya Arafa kwa kutafuta fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idi inayokuja ni idi ya kuchinja, kama tunavyojua katika sunna ambazo alidumu nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni pamoja na kuchinja. Anasema Abdullah ibn Umar, makatha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fil Madina 10 sinin kulluha yudahi. Bwana Mtume alayhi salatu wa salam amekaa Madina miaka kumi
na miaka yote hiyo alikuwa anachinja. Kwa yule ambaye Allah atampa wasaa na uwezo, basi achinje. Ukiweza kuchinja ngamia ukiwa peke yako ni kheri, maana nyama itakuwa ni nyingi na watu watanufaika. Lakini mnaweza kushirikiana watu saba mkachinja ngamia, kama ni chini ya hapo mnaweza kushirikiana watu saba mkachinja ng'ombe. Kwenye mbuzi na kondoo ni kila kondoo mmoja mtu mmoja, au mtu mmoja na familia yake. Imekuja hadithi ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal hadithu sahihun: idha ra'aytum hilala dhil hijja wa arada ahadukum an yudhahiya falyumsika an sha'rihi wa athfarihi. Unapoandama mwezi wa Dhulhijja na mmoja wenu akawa anakusudia kuchinja udhiya, basi asinyoe nywele zake wala asikate kucha zake. Pamoja na uwepo wa kauli za baadhi ya wanachuoni, lakini kwa dhahiri ya hadithi ni maelekezo kwamba anayekusudia kufanya hivyo aziache nywele zake za sehemu yoyote katika mwili wake, asizinyoe mpaka pale atakapochinja siku ya Idi, na kama kucha vile vile asikate mpaka pale atakapochinja siku ya Idi. Tumeelekezwa ni vichinjwa vipi vya kuchinja ili iwe tumechinja kama ibada ya udhiya. Ni wale ya wanyama ambao wanaitwa bahimatul an'am, nimewataja kuwa ni ngamia. Vigezo na masharti kuzingatiwa, si muda wa kuelezea kwa kina: ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo. Na hawa wote, kwa yule ambaye anataka kuchinja yoyote katika hawa, muda wa kuchinja ni baada ya salatul Eid. Man salla salatana wa nasaka nusukana faqad asaba an-nusuk. Tuwaepuke wanyama ambao wana aibu zilizowazi, kama vile mnyama aliye na chongo, kilema, mgonjwa ama aliyekondeana. Tafuta mnyama ambaye hata ukimwangalia kwa jicho, basi moyo wako unafurahi jinsi anavyovutia na jinsi anavyokuwa mzuri. Si vibaya kumchinja mnyama aliyeasiwa, bali baadhi ya wanachuoni wanaona aliyeasiwa ni bora zaidi, kwani aliyeasiwa anakuwa amenyenepa na ana mafuta, na nyama yake huenda pia ikawa nzuri zaidi. Kwa yule ambaye hana uwezo wa kuchinja udhiya, lakini ana uwezo wa kupata bata, kuku, sungura au mfano wake, anaruhusiwa kuchinja hivyo, lakini si kwa nia ya udhiya, atachinja kwa nia ya kupata kitoweo. Kwa wale ambao watajaliwa kuchinja, basi wafikirie ndugu zao ambao uwezo wao ni hafifu, na wao wapate sehemu katika nyama ili kwa pamoja tuweze kufurahia. Lakini vile vile kwa yule ambaye ana uwezo wa kuchinja, asirudi nyuma kwa kuamini kwamba kuna wadhamini fulani, patachinjwa sehemu fulani, patachinjwa sehemu fulani na mimi nitapata nyama. Hii ni ibada, na kila mmoja ni masuul juu ya ibada ambazo atakwenda ama atazifanya, atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama una uwezo, chinja, na wala si uwezo mkubwa. Bwana mtume hakuwa tajiri salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, lakini miaka yote 10 aliyoishi Madina alikuwa anachinja. Kama una miliki zaidi ya 100,000, tunaamini unao uwezo wa kuchinja. Kwa hiyo tukithirishe kuchinja kadiri ya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atatufanyia sahali kwa kuitekeleza sunna hii ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamuomba Allah subhana atupe taufiki kufanya khairi katika huu msimu wa khairi, na azikubali khairi tutakazozifanya ndani ya msimu huu na nje ya msimu huu. Allah turuzuku husna al-khatima, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khaira.